Mimi nina mambo kama mawili hivi ambayo nimeona ni muhimu niyaeleze ili wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans waweze kuyafahamu. Jambo la kwanza na la muhimu, nafikiri wote mmeshuhudia jana taarifa ambayo bodi ya ligi kupitia kamati ya usimamizi na uendeshaji almaarufu kamati ya saa 72. Kwenye taarifa ile klabu yetu Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 5. Na kosa ambalo limefanyika ni kosa la mashabiki kufanya vurugu kwenye mchezo dhidi ya nafikiri ni Singida Black Star Azam, sio dhidi ya Azam. Katika hapo taarifa ile imeeleza. Sasa ukifuatilia vizuri, hii ni mara ya pili klabu yetu inapata adhabu kupitia mashabiki na wanachama ambao tuko nao. Na mashabiki hawa ni mashabiki watiifu kwa sababu wanafanya hizi vurugu wakiwa uwanjani. Wanatoka makwao, wanalipa viingilio, wanakuja kuisupport timu yetu inapokuwa uwanjani. Lakini nimeona ni muhimu niwaombe sana wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, tuache hizi vurugu za viwanjani. Nafahamu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo uliobeba hisia. Yako matukio yanaweza kutokea uwanjani yakakuchukua kabisa na ukasahau baadhi ya taratibu zinazotuongoza kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Lakini nawaomba, sisi ni wastaarabu sana, sisi ni waungwana sana, na ndio maana nimepata nguvu ya kuja kusimama mbele ya waandishi wa habari hapa kuzungumza, kwa sababu najua hili jambo tunaliweza. Tafadhali tujitahidi sana kujidhibiti wenyewe tunapokuwa viwanjani. Tupunguze hasira, tupunguze ghadhabu ambazo tuko nazo, ili klabu yetu isiendelee kuingia kwenye adhabu kama hizi na hela nyingi tukawa tunapoteza. Inawezekana mnaona ni 5 hizo, lakini ukija kuzifanya mara 10 tayari shafika 50. Sasa 50 maana yake ni hela ambayo tungeweza kuitumia kwenye shughuli nyingine kama klabu. Kwa hiyo nikasema ni muhimu sana kuanzia mchezo wa kesho, Mungu atakapotujalia uhai na uzima, twendeni kistaarabu. Tunaruhusiwa kushangilia, tunaruhusiwa kuzomea, tunaruhusiwa kuongea, lakini haturuhusiwi kufanya vurugu au kufanya vitendo vyovyote ambavyo vitaashiria sisi kukosa uungwana. Mwamuzi ametukwaza, tuzomeeni tu, hilo hatufungiwi hilo, wala hatupeleki popote. Naona kuna mwamuzi atutendee haki, zomeeni. Sijui kuna nini kimetokea, nyie zomeeni, ndio haki yako hiyo uwanjani. Umefurahi, shangilia. Umekwazika, wewe zomea. Lakini usichukue chupa ukarusha. Usitengeneze mazingira ambayo yatahatarisha huu mchezo wetu. Kwa hiyo nikasema ni muhimu niwaombe wana Yanga, kuanzia mchezo wa kesho, jamani, turudishe ustaarabu wetu. Tukwepe hizi faini ambazo tunazipata hapa kwa sababu tu ya kurusha chupa na kila kitu. Lakini ujumbe huu, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa wasemaji, na utoa pia kwa vilabu vyote. Nimeanza na klabu yangu ya Yanga, lakini kwa nafasi yangu naruhusiwa kuvisemea vitimu zote hizi. Jana tumeona pia vurugu imetokea wapi kule, sijui Mwanza. Mambo hayo tu ya ushabiki. Niwaombe wapenzi wa mpira, ligi inazidi kuchangamka. Kwa ligi inazidi kuchangamka, hisia zisitubebe tukatoka kwenye ustaarabu na uungwana wetu. Kwa sababu unajua Waswahili wanasema ndo inafanyaje? Tukianza kuzoea leo chupa moja, chupa ya pili, Metokea tukio chupa ya tatu, kuna siku patakuwa pakaliki uwanjani.
Kuna siku chupa utaacha kupiga uwanjani, utapiga wapinzani. Watarudisha. Akijanuka hapo. Kwa hiyo waombe sana wadau wa football. Tuwe waungwana tunavyokuja viwanjani, na kwa wanayanga ni waombe tupunguze hizi adhabu kwa klabu yetu, kwa sisi pia kuwa wastaarabu na waungwana. Yako mambo yakitokea hatufurahishi, uongozi utayafanyia kazi na hatua zitachukuliwa. Nafikiri mnaona bodi ya ligi wanachukua hatua. Baadhi ya matukio ambayo yanaonekana hayakuwa na fairness wanachukua hatua. Kwa hiyo tukirusha chupa hatusaidii chochote. Tukifanya vurugu hatuongezi chochote. Sana tutakuwa tumejiweka tu kwenye nafasi ya kupewa adhabu, nafasi ya kuendelea kuchangia pato la bodi ya ligi, na hii sio nzuri. Hela ya Yanga rafiki yangu tunaitafuta kwa shida. Hela ya Yanga ngumu kweli kweli. Natoa hela kwa wanachama wetu. Imagine wewe mwenyewe unavyoitafuta saizi 1000 hapa. 1000 ndogo. Sisi sikukuu kesho sijui. Haya umuombo wabaya mahala 150,000 hilo la bei rahisi hilo. Unavyoitafuta ndio uje upoteze ile 24,000 yako ya ada ya wanachama ikalipiwe faini kwa Karim Boimanda pale. Yaani sisi tukamchangie Boimanda, hata fadhali jamani. Tujitahidi wana Yanga. Tuacheni haya mambo vurugu, hizi hela nyingine hizi tutumie kwenye mipango mingine. Jambo la pili ni kuhusu mchezo wa kesho. Katika jambo ambalo limenifurahisha sana ni reaction ya mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa kesho baada ya mchezo wa TRA. Wallahi nimefurahi sana. Unajua mwaka jana tulipoteza mechi dhidi ya Azam Football Club. Tukashona pale 1-0. Tukafungwa na Tabora 3-1. Mechi iliyofuatia tulikuwa tunacheza na Namungo Lindi kule. Wanachama wakatafuta, bwana unajua hii timu ya wananchi, sisi hatuwezi kukubali unyonge, tumeshafungwa mara 2 na nini tunafanyaje? Tunataka twende Lindi. Tukatoa gari pale zaidi ya 40 makao makuu ya club, msafara ukaelekea kule Ruangwa Lindi kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Na nimeona hii kitu kwenye mchezo huu pia wa siku ya kesho. Leo pale makao makuu ya club saa 2 kamili usiku, msafara pale wa gari zaidi ya 50, taarifa walizonipatia. Bahati mbaya tu mimi sasa hivi nipo Dodoma, lakini ile Lindi tuliondoka nao. Gari zaidi ya 50 kutoka pale makao makuu ya club zinakuja hapa Dodoma. Imagine kesho ni sikukuu, lakini wana Yanga wamesema hakuna idi nzuri kama timu yetu itakosa alama 3. Yaani hakuna idi ambao wataisherehekea vizuri kama hawatakuja kuisupport timu yao ikapata alama 3. Matawi, vikundi mbalimbali vimenitumia, nitakuwa na post taarifa zao leo. Wengi wanaanza safari wanakuja hapa Dodoma. Kwa hiyo ujumbe huu pia ni kwa mashabiki wa Yanga hapa Dodoma. Timu kubwa huwa zina bounce back namna hiyo. Sisi tumeshamaliza ule upepo mbaya 100%, tumeshamaliza huo. Hivi mechi vya mwezi wa 3 hivi na vinapangwaga kimkakati Azam na TRA. Hivi mechi hivi sio bahati mbaya vinafatana hivi. Mwezi wa 3. Wewe angalia ratiba ya Yanga mwezi wa 3. Iangalieni vizuri. Nani? Dabi, Singida, Prison, Azam, TRA. Mechi 5. Ziangalieni vizuri hizo mechi hizo. Alafu moja katika hizo Young Africans yuko nyumbani. Ilikuwa dabi. Baada ya hapo Azam ya kwake, Singida ya kwake, Ndani Prison ya kwake, TRA ya kwake. Nye kuna namna tumepitia maisha fulani hapa katikati hapa. Ndio vile tu ukishakuwa mkubwa uwezi sana kuongea kila muda, ndio ukubwa huo. Unatubana. Lakini ratiba ya hii ukiangalia mwezi wa 3 mechi 5, moja Yanga home dabi. Hiyo maana yake 50 kwa 50 Allahu yaalam. Wape hiyo nyumbani hiyo. Alafu 4 away. Maki Azam mechi yake angetaka kupeleka hata Kigoma angeenda. 4 peleka away. Alafu zimefuatana hivi. Shoti cheche tu. Mwenyezi Mungu mkubwa ametujalia
kwenye hizo mechi 5 dume za mwezi wa 3 tumeshinda 2, tumepata sare ngapi hapa? Sare 3 pata sare na Simba, sare na Azam, sare na TRA. Wakajana nyakati kama hizi tushashono mara 2 hapo tayari. Kwa hiyo sisi tushavuka, yani nyakati ngumu tushavuka. Na wote naona waandishi mmefeli hapa kidogo. Sisi changamoto ilikuwa nini? Kumuuliza kocha, vipi football nzuri? Kikao wenyewe mnajadili. Kocha akija mmuulize. Sisi changamoto inakuwa nini? Mkitoka wote hapa, mkienda kwenye vipindi, swali la kwanza kama ni mtangazaji kwa mchambuzi ni hilo. Yanga mbona kama haivutii hivi? Kaja mwalimu kukaa hapa, swali ni moja tu. Unaonaje mchezo wa kesho? Uliza kuvutia. Hichi kipindi mwalimu kajibu kitaalamu, ratiba ilivyobana, fatiki, injury, travel, kila kitu mwalimu kaelezea kitaalamu. Lakini kesho, kwa sababu tunakwenda kwenye mapumziko baada ya mechi ya kesho, kesho hatuna excuse. Kesho tutafungulia mbwa kweli kweli. Kesho tutafungulia busa. Kwa sababu tulikuwa tunaogopa kufungulia loki hizo. Unacheza leo unafungulia loki, unakimbia kesho kutata mechi. Inabidi protect kidogo wachezaji. Lakini kesho hatuna excuse. Kesho mtakwenda kuiona Yanga Afrika kweli kweli. Tutakwenda kumsearch mtu. Yaani nani? Nimekutana na nani huyu msemaji wa Mtibwa sijui hapa huyu. Mtesi. Nimwambia kesho wewe kaa nyuma ya goli la Mtibwa huku utapata picha nyingi. Usikae goli la Yanga utapata picha. Mafuriko yatakuwa yanakwenda hivi. Wachezaji wote wa Yanga ni wanachama wetu. Wote. Ndio maana nakwambia baada ya kuwa na shida ya eneo la ushambuliaji, kesho Msheli na Masalanga wana train juu pale. Kila mmoja ana hamu ya kuisaidia hii timu. Kila mtu ana hamu ya kuisaidia hii timu. Wote. Sisi tunasajili player, tunafanya scouting nzuri. Na tukigundua kama wewe kidogo ile tunakuacha. Basi kuna bwana mdogo mmoja hapa. Kwa kwetu cross ya pigi. Alivyoondoka jitutumua yani. Jitutumua, ushakosha mfahamu. Tatu kibao. Agundua huyu. Kafika alipokuwa anapataka huyu. Sisi wote ni wapambanaji ukivaa jezi ya Yanga. Wote ni wapambanaji. Sio diara tu wote. Wewe angalia ndugu zangu, nifanyeni hesabu ule Maxim pia Nzengeli msimu huu kacheza dakika ngapi? Back to back na mwanaume anazima. Duke Abuya back to back kila mechi na anazima. Watu wanapambania timu. Na ndio tofauti ya Yanga hiyo na timu nyingine. Sisi wachezaji wetu wote ni wapambania timu. Huwezi kupewa nafasi kucheza Yanga, mamilioni ya mashabiki yanakutazama alafu ukacheza kawaida. Haipo hiyo. Lazima quality ipande. Kwa bwana niwaaliki wana Yanga, mechi hii sio ya kwetu, ni mechi ya Mtibwa. Naona wamekimbia wenyewe kufanya promotion, jukumu nimelibeba mimi. Tuje kwa wingi kesho Jamhuri. Tuje kwa wingi kesho Jamhuri, tuisapoti timu yetu ipate matokeo mazuri. Tuende kwenye mapumziko haya tukiwa kileleni pale. Tujipange. Na juzi jana nimesema kwamba mechi hii kiisha tutakwenda uketi kama viongozi kufanya tathmini ya mzunguko wa kwanza, kuangalia matarajio ambayo tulikuwa nayo, tulichokivuna na where to improve kwa ajili ya mzunguko wa pili ambao unaanza siku ya kesho. Kuna maswali? Hakuna. Tunashukuru sana ndugu zangu.